Trace Award imekuwa ni fursa adhimu sana kwa Zanzibar, na kwanza kabisa ni washukuru sana organizers wa Trace kwanza kwa kutuamini kwa kitu hichi kuja kufanyika hapa Zanzibar sio jambo dogo. Kulobi tukio kama hili mpaka likakubalika kuja katika nchi yako inahitaji kushawishi sana. Kwa sababu mtu anakuentrust na kitu ambacho kwanza kuna implications za kibiashara, lakini kuna reputation yake na heshima yake ambayo amejijengea kwa muda mrefu. Kwa hiyo mpaka anakuamini manake tayari ameridhika kwamba kwanza ile heshima yake na hadhi yake ambayo amekuwa nayo itabaki, lakini vile vile kibiashara ataweza kujitengenezea na kupata faida ambayo imekusudiwa. Kwa upande wa Zanzibar sisi hii imekuwa ni fursa nzuri kwa maana ya kwamba kwanza katika swala la utalii, kwa sababu moja kwa moja hapa kuna wageni zaidi ya 3,000 ambao watakuwepo kwenye award ceremony hiyo kesho, lakini vile vile kuna ile award ceremony yenyewe itakuwa inarushwa live ambapo zaidi ya watu milioni 500 nchi zaidi ya 200 zitakuwa zinaangalia. Kwa hiyo moja kwa moja tayari inakuwa inaiweka Zanzibar katika ramani. Kwa wale ambao walikuwa hawajui Zanzibar wataifahamu Zanzibar kupitia Trace, lakini kwa wale ambao wako hapa na wao vile vile watapokuwa wanapita wanatembea katika vivutio vyetu mbalimbali kwenye social media platform zao watakuwa wanatutangazia. Kwa hiyo kwa utalii Trace Music kwa kweli kwa kitu ambacho wamekifanyia hatuwezi tukakipa thamani, yani ni priceless. Yani hata kama ungekuwa una uwezo wa kukilipia basi usingeweza kukilipia amount ya ile traffic ambayo inokuja, visibility ambayo unaipata. Katika wizara moja majukumu yetu sisi ni kubrand na kupromote, lakini Trace wameifanya kazi hii katika kipindi cha wiki moja, kazi ambayo pengine tungeifanya kwa miaka 10. Kwa unaweza ukaimagine ile value ambayo inapatikana. Lakini kwa upande mwingine kwenye upande wa entertainment na burudani, hii ni fursa kwa upande wa wasanii wetu wa Kizanzibari, lakini vile vile hata wa bara, kwa sababu moja ya categories ambazo zitatambulika na kutatolewa tuzo ni Bongo Flava, ambayo kwa mara ya kwanza Trace wameweka kategori hiyo. Kwa hiyo hii ni heshima kubwa, na naamini kwamba wasanii wetu watapata tuzo, watashinda. Kwa hiyo Bongo Flava vile vile ile profile yake ni kubwa, lakini itazidi kuwa kubwa hususan kwa sababu tunatarajia kwamba haya ni matukio ya kihistoria zaidi kuliko hata ilivyokuwa Rwanda. Kwa hiyo tunapata platform ambayo itakuwa ni aina yake. Lakini generally kwa jamii ya Wazanzibari hapa sasa hivi tour operators wote wamepata kazi. Hoteli zote zimejaa. Zile transfers za magari na nini, kila mmoja amepata kazi. Mpaka sasa hivi inaonekana kwamba magari vile vile hayatoshi. Kwa hiyo kwa uchumi wa moja kwa moja kwa mtu mmoja mmoja, tukio hili limekuwa lina mchango mkubwa sana. Umesema vizuri sana hapa Soraga kwamba hii ni fursa kwa wanamuziki wa Zanzibari na hata bara pia. Lakini kumekuwa na fununu wasanii wa Zanzibari wakilalamika kwamba hawapati fursa ama platform ikija kwenye media za bara. Lakini sasa Trace imewakutanisha. Unadhani kwa kiwango gani hii itaibua ukaribu labda na kuongeza imani kwamba na wao wanathaminiwa, na huenda ikawa mwanzo labda wa kukuza ule platform ama fursa ambayo walilalamika mwanzo wanaikosa? Kwanza tunahitaji kubadilisha mindset ya kwetu. Unajua ili mtu akuthamini lazima na wewe mwenyewe ujithaminishe, ujipe uzito, ujitokeze, ukajiuze. Ukibaki nyuma hakuna mtu ambaye atakuwa na time ya kwanza kukufuatilia wewe. Hata sisi wakati tuna promote hili tukio, Trace hawana haja ya promotion. Ni brand kubwa, wana machinery kubwa sana ambayo inafanya kazi usiku na mchana kwa ajili ya kujitangaza. Lakini bado sisi kama wizara tumekuja katika media za bara. Tumeitisha press conferences hapa, lakini tumekwenda kuzungumza na vyombo mbalimbali vya habari kwa upande wa bara kwa ajili ya kulitangaza hili tukio. Kwa hiyo wasanii wa Zanzibar, mimi nitoe wito tu kwamba tusibaki nyuma, tusisubiri tu kwamba ndio serikali tutafute. Tunayo haya matukio, wajitokeze wao wenyewe. Sisi jukumu letu kubwa ni kuwekea mazingira, na mazingira yenyewe ni kama haya. Kuna mkataba wa miaka 2 na Trace kupitia Trace Academy kwa ajili ya kuweza kuwapa fursa sasa wasanii wetu kujifunza the business side ya entertainment. Wanajua kuimba, wana vipaji hivyo, lakini je, unaijua biashara ya muziki?
Kwa hiyo kupitia hii Trace Academy naamini kwamba tutaweza sasa kuwaweka wasanii wetu ili waweze kuja kunufaika na mziki wao, kuweza kujiinua kimaisha, lakini mziki wao ukatoka nje. Inawezekana, unajua ukweli unauma, lakini tunahitaji tuamke. Wasanii wa Zanzibar tunahitaji tuamke, tunahitaji tuchangamkie fursa ili na sisi tuweze kuonekanika. Tusikae tu nyuma na tukae tunasubiri na kuwa walalamishi tu siku zote. Soraga, najua umekuwa hapa toka siku ya kwanza Trace Summit inaanza. Mmoja ya mijadala, mmoja wa washiriki amesema kwamba tunazungumza mada kuhusu wasanii lakini ushiriki wao ni mdogo. Wengi wanaonekana wako hapa Zanzibar lakini hawaendi kwenye hizi warsha, kwenye matukio ya pembeni na nini. Wewe umeichukulia vipi hii kauli na utawabadilisha vipi wasanii wa Zanzibar hususan kwa sababu umeshawaambia pia waamke? Hicho alichokisema huyo mtu ni sahihi na ndio ukweli ulivyo. Sehemu kubwa ya matukio kama haya ni hizi warsha ambazo watu wengi wanaonekana kuzipuuzia, lakini ndio pale watu wanapo network, watu wanapobadilishana contacts, wanapopeana fursa na kubadilishana mawazo. Ukikaa kwenye kona yako ukahisi kwamba tayari usha make au umeshakuwa maarufu, hauwezi ukakua. Lazima utoke, ujichanganye, uchanganye mawazo, uwasikilize wengine ambao wamefanya bora zaidi kuliko wewe ili uweze kuchukua tasnia yako katika level nyingine. Kwa hiyo bado mimi wito wangu uko pale pale na huwa sipendi kumumunya maneno katika hili. Watu wetu tuache kukaa na kusubiri watu watuletee. Sisi wenyewe ndio tunatakiwa tutoke, tukatafute. Platform kama hizi hapa zinakuja, wanapotokezea waongeaji, kwa mfano kama hizi discussion ambayo imefanyika sasa hivi. Ukiangalia ile panel, wale influencers ambao wako pale wana millions of followers huko walipo, wana business connections nyingi sana, ambapo katika mazingira ya kawaida kumpata mtu kama yule, maanake utatakiwa umlipe fedha nyingi kwanza mpaka akubali kuja katika nchi yako na kuja kuongea. Leo hii wako pale, hawakudai hata senti 5, anatoa mawazo yake, anatoa fikra zake. Kwa hiyo tusiache hizi fursa, watu waje, waamke, wachangamke ili hizi fursa zisitupite. Na mengi ambayo yanajadiliwa hapa ni vitu ambavyo viko practical kabisa, vinatekelezeka. Lakini kama haupo pale kusikia na kujua, unakuwa umekosa kitu kikubwa. Ukikaa tu chumbani kwako huko unasubiri mpaka siku ya performance, huku utakuwa umepitwa na mambo mengi sana.